mimi kwa kukimbia hivi hiyo msini patule kijana pananga miti na mjusi ndio akikuja mwambie apande ile miti ile miti atakuja naye ama atachukua ile mahali alafu mwambie apande ile miti sawa hata kimaliza kupanda nampatie tu pesa yake atakuja baadaye Ala, umekuja? Ndoje, ni aje mada kapi? Mada ametoka kidogo. Alikuwa amenita. Alikuwa amesema kuna kazi anataka kunipatia. Alikuwa amekuongoja akashinda. Sasa amesema utupande miti moja tu. Si ungeri nitolee panga panga yangu nimeacha hapo. Hapana, si unapanda tu alafu unashuka ama? Panda aje? Ujue kupanda miti. Kupanda juu ama kumesa? Pana kupa wewe panda bana. Ni panda hizo? Panda la. Tunapanda tu hili shida. Wacha nimalize kazi yangu ndio nilipe sawa? Sawa. Sawa. Wewe panda. Mabakari mzuri. Yes. Mama alikuwa ameniambia upande miti, chukua ndio hiyo msini yako. Umepanda kazi rahisi sana hiyo. Kaheri. Sawa.